Naam, karibu tena. Kulikuwa na kizaza mjini Eldoret pale jamaa mmoja alijitambulisha kama afisa wa kijeshi kutoka kambi ya Kahawa pa jijini Nairobi alipovua nguo mbele ya umati akililia haki yake. Kwa taarifa hii na nyinginezo, ufuatao ni mkusanyiko wa taarifa mseto za humu nchini. Kulikuwa na kizaza mjini Eldoret pale jamaa mmoja ambaye alijitambulisha kama jeshi alipoamua kutembea uchi hadi katika kituo cha polisi baada ya kudai kwamba ameibiwa 10,000 katika kilabu kimoja cha vileo pamoja na stakabadhi zake muhimu. Juhudi za polisi kumtaka vae nguo ziliambulia patupu. Ni pesa na ID kwanza bwana. Continue. Unajua ID, ukichukua ID yangu hivi. Akidai kwamba hatofanya hivyo hadi pale haki itakapotendeka. Lakini kulingana na wahudumu wa kilabu hicho ni kwamba jamaa huyo anaidai kutoka kambi ya Kahawa alivua nguo alipoamrishwa kulipa bili. Kizaza kilichovutia umati mkubwa, lakini mwishowe alilazimika kuvaa nguo. Na hatimaye makanisa mawili yamefungwa kufuatia mzozo wa umiliki wa ardhi katika eneo la Likuyani, kaunti ya Kakamega. Kanisa la Katoliki la Likuyani na kanisa la Kenya Assemblies of God wanapigania umiliki wa kipande cha ekari moja cha ardhi. Kanisa Katoliki linalaumu aliyekuwa diwani katika eneo la Likuyani kukuza ardhi hiyo kwa kanisa la Kenya Assemblies of God kwa njia ya kinyume nyume. Kanisa Katoliki nalo limedai kwamba lilipata ardhi hiyo mwaka 2009 na lilikusudia kujenga shule ya sekondari. Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.